Anaitwa Latifa Musa, mkazi wa Dar es Salaam, mzaliwa wa Tanga, Muheza. Mrembo huyu anaishi na nyoka. Fahamu sababu zinazopelekea mrembo huyu kuishi na nyoka. Ungana nasi. Yes, mimi ni Kasamalu, karibu katika exclusive interviews za Bongo Touch. Baada ya kufanya interview na mashehe na watu mbalimbali ambao wanafahamu elimu ya spiritual matters, yani utajiri, masuala ya pete, sasa tumemtafuta mtu ambaye amefanikiwa kupitia mambo ya spiritual matters. Nilisikia story kwamba ana utajiri, na utajiri huo mengine kila mtu tamwachia story na kila mtu atatamani kupata utajiri. Ni utajiri ambao anapata pesa kupitia nyoka. Mimi niko naye huyu mrembo anaitwa Tifa. Mambo vipi? Poa. Uko poa? Niko poa. Nimesikia story zako kwamba kuna namna ambavyo unapata pesa na kuna namna ambavyo mafanikio yako umeyapata kupitia nyoka. Sasa ningetamani kwanza tumuone huyu nyoka ambaye wewe anakupa utajiri. Unatamani kumuona nyoka mwenyewe? Natamani kumuona kwa sababu watu wanaweza wakawa nasema hao unapata utajiri mwenyewe, kati naambiwa nimekutafuta sana lakini ubize wa hapa na pale, hatimaye leo mida jioni kabisa umetupa nafasi. Sasa na mimi ningetamani kusikia kwamba ni kweli na kumshuhudia nyoka kwamba hao anakupa pesa. Auogope? Siogope nini? Na nimekuja kuchukua taarifa, tunazipata kokote kule ambazo zilipo. Basa sitaki kuchukuliwa muvi. Yani? Kwa sababu nyoka ambapo alipo, kuna vitu ambavyo natakiwa nikifika pale niviongee, kwa hiyo sitakiwi kuonekana kwenye kamera. So ni siri ili nyoka aje hapa? Ni siri kubwa sana. So tukizima kamera unaenda kumfuata? Naenda kumfuata. Sawa, so, mimi niko tayari tumuone. Basi sawa, hamna shida. Sawa. Anaenda kumfuata nyoka. So tumeomba tuzime kamera. So I hope tutamuona huyo nyoka ambaye anasema pesa. Yes bwana, Tifa hapa ameenda kumchukua huyo Tifa. Taratibu kwanza. Ngoja kwanza. Ko huyu ndo zile story ambazo nilikuwa nazisikia. Ndioweza hizo. Ngoja kwanza. Wewe ungekaa naye kwanza hapa. Sijazoea vitu kama hivi Tifa. Kwa hiyo mtazamaji wa Bongo Touch, nilikuwa najua ni masiara. Kumbe vitu hivi ni vya kweli. Jamani, kumbe vitu vinawezekana. Tifa. Yaani unaweza vipi maybe yani ujasiri wa kumbeba tu? Mimi ujasiri ninao, sema ukweli wa Mungu, kwa sababu ni historia ndefu sana kuhusu nyoka. Kwa ujasiri ninao, mwanzo nilikuwa naogopa. Ila sasa hivi ujasiri ninao. Okay, sawa. Na kwa nini wakati unaenda kumchukua kuna vitu ambavyo vilitakiwa vifanyike? Unajua kidogo moyo wangu una hofu pia. Na usiwe na hofu. Wakati naenda kumchukua kwenye chumba ambacho nitakiwa nimweke pale, ni chumba cha siri ambacho hakitakiwi mtu yote kujua kilichopo ndani kwenye hicho chumba. Kwa hiyo hapo hana shida huyo kwa sababu yeye upo. Hana shida yoyote. Na wala sio mkorofi. Angekuwa mkorofi singeweza kumshika. Huyo ni nyoka wa pesa. Kwa hiyo namuogopaje sasa? Siwezi kumuogopa. Kwa nini kingine anaweza kanipa pesa? Vizuri sana. Okay. Hey. Sawa. Tifa, sasa mimi nimekuja kidogo. Nataka tujue beef.